mimi natafuta kwa Raila. Mimi natafuta kwa Raila. Niko hapa Karen, ndugu yangu, niko hapa Karen. Niko Karen, natafuta kwa Raila ama kwa Ruto ama kwa Mdavadi. Nasikia wanaishi hivi, wanaishi hizi area. Mimi natafuta kazi bana. Unajua nimeambia Sakaja anipatie kazi amekataa. Nimeambia Sakaja anipatie kazi amekataa. Wakati wa campaign, Sakaja alindanganya kabisa. Sakaja alindanganya atanipatia nini? Kazi. Nikigombea ubunge MP 2017 na 2022. Sakaja alindanganya atanipatia kazi. Sasa mimi nimekuja Karen. Hebu angalia zini wapi hapa? Ni wapi? Natafuta kazi bana, natafuta kazi. Hebu angalia zini ni huko ama ni wapi? Hapa naona Java. Ama nani kunywa chai kwanza jamani? Nikingoja ngoja mtu anipe direction. Bro. Poa. Unajua kwa Raila? Na kwa Ruto? Natafuta job bana. Sasa simu nasikia ni Shikaren. Hawa jamaa. Yaani asijui watu wako na wivu bana. Watu wako na wivu. Mtazamaji. Yaani mimi watu wako na wivu kabisa rafiki yangu. Wako na wivu sana. Mimi nauliza kwa Raila. Kwa Raila ni hapa Karen. Sijui ni jaga ndugu yangu. Hapa kwa Raila ni wapi hapa Karen? Huko hivi. Sawa. Ajajaja sawa. Try na nomo. Atafuta job. Leo nimefika Karen, mfano nimefika Karen. Nimefika Karen. Ni kwa Raila, kwa Ruto. Leo stoki Karen, stoki Karen mfano. Yaani stoki Karen. Bro, stoki Karen bro, ni aje ni aje. Niaje bro. Uko vipi? Nasikia hapa ni kwa Raila bana. Bana mimi sitoki hapo bana Karen. Mimi sitoki Karen bro. Simnipatie direction na kwenda kwa Ruto bro. Safi. Mtazamaji, acha mimi niende kwa Ruto. Acha nichukue hizo burungu zangu. Piga picha. Acha nichukue hizo burungu zangu. Mimi nachukua hizo burungu. Mimi nachukua hizo burungu. Mimi naenda kwa Raila. Safi bro, haya. Wazi wazi.